بسم الله wananchi wa Mandera ninawashukuru kwanza nashukuru Mwenyezi Mungu ya pili ninawashukuru kuweza kuhudhuria hafla hii ya kuweza kuhakikisha ofisi yetu ya UDM imeanza kasi rasmi ya kuweza kufanya party membership drive na tumefungua ofisi wafanyikazi watakuwa na itakuwa inafungulia Monday to Friday kila siku inshallah taala nyinyi ofisi yenu ni hii chama hii kati ya chama 84 ambayo imesajiliwa Kenya mnamo mwaka 2022 wakati wa uchaguzi chama management ya chama imebadilika kwa miezi 8 tu ndo sisi kama management mpya tumeweza kuchukua chama ni chama ilisajiliwa 1989 so ni chama old kuliko ODM UDA Jubilee Wiper Ford Kenya ANC yote na hao viongozi wengine ambao wako kwa hiyo chama including rais wetu rais William Samoei Ruto alikuwa ni mwanachama wa UDM kwa hiyo chama ya UDM ni chama imeanza mbali lakini ilikosa kufanya kazi kwa muda mrefu tukabadilisha management sisi tukachukua management ya chama kwa miezi 8 peke yake Mwenyezi Mungu ameweza kutusaidia kupata wabunge 11 MCA 64 governors wawili na tukaweza kukua chama ya 5 katika chama 84 ambao imesajiliwa kuwa vyama vya kisiasa katika inchi hii. Leo tumekuwa hapa Mandera kwa sababu Mandera ndo tuko na wakilishi wengi katika bunge yetu national na county assembly na kwa hivyo tunataka kuitilia inakuwa stronghold ya UDM ni hapa Mandera na kwa hivyo hiyo Mandera ndo tunataka kuitilia mkazo. Mimi nataka kusema asanteni sana. Mungu awabariki kwa sababu jua ni kali sana. Hafla ilikuwa ni hafla kidogo. Mambo ya kuzungumza tumezungumza kwa town hall sasa tunataka tu kuzindua rasmi hiyo chama na mambo mawili insha Allah tutafungua ofisi Lafe Ramo Banisa Takaba Elwa na Kutulo panapo majaliwa ili kuweza kuhakikisha wanachama wanaweza sajiliwa vizuri.